alors qu'on écoute la rock. Hein. Ndio namka saizi. Nenda huko ndani. Unletee redi yangu. Hesabu miguu yabaki. Yote uleta hapa. Matuko. Utaelewa sisi ni wazee. Redio. Harakisha. Nataka kusikia redio KCB. Nasema nini? Weka, weka. Weka volume, weka volume. Weka. Toto wa sikizi kwa mjui. Punguza volume mimi na niharibu masikio. Nenda huko ndani. Meshuko ulikuwa na ramba unga. Enda leta hiyo sufuria unga yote. Wake up. Mtoto amejiwekea tu akiamka asubuhi na kuramba tu unga. Akiamka asubuhi na anaramba tu unga. Ona pia ndio hiyo. Wake up. Unaona nione hiyo binyo. Unaona ulikuwa na ramba. Umejifanya, sikizi umejifanya, umejifanya panya. Nenda huko ndani. Nenda huko nje utafute kuni. Matuko. Rudi. Rudi. Mtu, mtu akikuja kuuliza kama niko, mwambie ni aje? Siko. Mwambie baba amesema aje? Hayupo. Baba amesema aje? Hayupo. Very good boy. Take the father, let's take down. Habari yako? Babako yuko? Yuko ndani? Kamwambie nataka kumuona. Dadi, una shida gani lakini? Yaani unaambia mtoto aje aniambie hauko na uko hapo umekaa? Ha? Wewe unaniona mimi niko hapa, mimi siko wewe. Wewe uko hapo na wewe ndo huyu. Sasa leo utaona kesho. No. Lalo, kuja chukua viatu. Lalo.